Mtazamaji, ni wakati mwafaka wa kugaragaza viwanjani. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, tuandamani hadi tamati. Na ngonanga na taarifa kwamba shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola pamoja na shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu yametangaza kuwa timu ya taifa ya Kenya mpira wa kikapu kwa wachezaji watatu kila upande, wanawake na wanaume, zimefuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 jijini Birmingham. Timu hizo za Kenya zinaorodheshwa kwenye nafasi ya pili bora kwenye orodha ya timu bora barani Afrika nyuma ya Misri. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu hizo kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Itajiunga na timu nyingine za homo nchini zilizofuzu ikiwemo Shujaa. Thank you.